Hivi unajua mimi nakupenda sana wewe. Nanipenda. Nakupenda sana. Mm. Yaani hata ukitaka gari wewe niambie. Mimi si ndo mimi mwenyewe, yaani mimi ndo nunda. Hata ukitaka nyumba mimi nakujenga. Yaani hata ukitaka usiembe kwamba nifike pale katikati ya soko, nianze kucheza, mimi na shake kabisa. Mm. Eh, hey, yaani mimi nakupenda sana. Nikwambie kitu. Eh, hey, niambie. Unamjua mume wangu? Mako simjui bana, mako nimjue vya nini bana, mimi ni shada hata na wewe. Eh, hey, afu safi safi. Yaani da, kwa jinsi ulivyo. Mm. Basi tu. Mm. Yaani kuchukua kitanzu kuweka shingoni sio ni kazi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Niambie. Kama unanipenda, naomba unisubiri. Eh? Unywe sumu. Eh, mimi hata sumu nakunywa, sema tu saizi si bado niko na maongezi na wewe, kwanza nataka tuende pale kwa dakika guest fulani hivi pale. Eh, hey, amazing sana afu. Kimbia jamani. Ah sister. Mbona ubla anakimbia? Kuna nini kwani? Sijafahamu yeye mwana tu anakimbia. I say. Hii ni bahati ya embe kuliokota chini ya mpapai. Dada unaitwa nani kwanza? Kakaangu mwana anaweza kaji. Ah nataka tu kujua jina dada yangu. Kwa hiyo kuna ubaya? Kwa hiyo kuna ubaya? Wewe kaka naomba unikome. Eh, nikukome tena dada. Afu wewe dada matako ya umbread. Achana tukupa matenda nini upendeze. Eh, wewe dada viepe tu wewe. Allah. Allah. Allah.